Naam, habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena tuhabarishane yale ambayo yanajiri katika maeneo tofauti nchini Tanzania, hasa katika nyanja za kisiasa siku ya leo. Habari mbaya kwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake sasa. Kituo cha kimataifa cha habari BBC kimefichua siri nzito na ushahidi unaoonyesha mauaji yaliyotokea mnamo Oktoba tarehe 29 ambayo serikali pamoja na jeshi la polisi limeweza kukanusha. BBC imetuma pigo kubwa sasa hivi kwa Samia Suluhu Hassan pamoja na utawala mzima wa CCM mchana wa leo. Like video hii kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla nikujuze taarifa hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Jambo kubwa limetikisa hali ya kisiasa leo nchini Tanzania baada ya BBC kuthibitisha kwamba video za picha zinazoonyesha mauaji katika wiki ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025 zilikuwa za kweli. Hii inakuja siku chache tu baada ya kamanda Jumanne Muliro kuweza kulikanusha hilo. Ufichuzi huo wa BBC ulioripotiwa mapema leo umeibua mjadala mkali katika jukwaa la Jamii Forums, ambapo watumiaji walionyesha mshtuko, hasira na wasiwasi mkubwa kuhusu ukubwa wa vurugu zilizotokea katika kipindi cha uchaguzi. Uthibitisho huo umeibua mjadala mpana wa kitaifa kuhusu usalama, uwajibikaji na kiwango cha nguvu kilichotumiwa dhidi ya raia wakati wa msimu wa uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa. Kulingana na maelezo yaliyojadiliwa kwenye BBC, ilitegemea teknolojia ya hali ya juu ya uthibitishaji na uhakiki, ikiwa ni pamoja na uchanganuzi wa picha za satellite, ramani ya eneo nchini Tanzania na mbinu za kulinganisha mazingira ili kuthibitisha video hizo za mauaji. Wachanganuzi walifichua kuwa mbinu hizi zilithibitisha maeneo mahususi, mihuri ya muda na mfuatano wa matukio yaliyonaswa kwenye video wakati wa maandamano hayo. Kwa Watanzania wengi, matokeo hayo yanathibitisha tuhuma za muda mrefu kwamba matukio ya vurugu yanayosambazwa mtandaoni hayakutengenezwa au kutiwa chumvi, lakini yalithibitisha ushahidi wa ukatili uliotokea katika mikoa mingi katika kipindi cha uchaguzi wenye mvutano. Video hizi kulingana na BBC zinaonyesha matukio ya fujo, watu wakikimbia kwa hofu, milipuko inayolingana na vifaa vya kurusha makombora na miili iliyolala chini bila kutikisika baada ya kudaiwa kupigwa risasi. Kwa wiki kadhaa, maswali yalizunguka uhalali wa rekodi hizo, hasa kwa kuwa baadhi ya sauti zilizoungwa mkono na serikali ziliziita propaganda za kigeni, lakini udhibitisho wa BBC unasambaratisha simulizi hiyo na kuleta uwazi kwa kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanahofia: mauaji yaliyotokea yalikuwa ya kweli, yanayoweza kufuatiliwa na sehemu ya mtindo mkubwa wa vurugu zinazohusiana na uchaguzi. Mashahidi waliosikika chini ya video hizo hawakuwa wametambuliwa hapo awali, lakini timu ya BBC ilitumia uchanganuzi wa sauti, ulinganisho wa mandhari na hesabu za kivuli cha jua ili kujua takriban saa na siku rekodi hizo ziliweza kufanywa. Njia hii ambayo mara nyingi hutumika katika uchunguzi wa migogoro ya kimataifa iliongeza uzito wa kisayansi kwa matokeo. Watanzania wanaopitia ripoti hiyo ya BBC sasa hivi walielezea uthibitisho huo kama mabadiliko katika mapambano ya uwazi kuhusu uchaguzi wa Oktoba. Wataalamu wa usalama walioshiriki katika majadiliano ya mtandaoni walieleza kuwa utumiaji wa kijasusi wa chanzo huria umekuwa muhimu kwa kufichua unyanyasaji uliofichwa katika maeneo ambayo ufikiaji unadhibitiwa au kuzuiwa. Walisisitiza kwamba uchunguzi mwingi wa kisasa unategemea teknolojia hii kufichua ushahidi ambao njia rasmi zinaweza kujaribu kukandamiza kama njia ya satellite. Uchambuzi wao unaendana na matamshi yaliyotolewa wiki kadhaa mapema na waangalizi wa kimataifa walioonya kuwa mazingira ya uchaguzi wa Tanzania yamezidi kuwa ya chuki na giza. Wakazi kutoka mikoa iliyotambuliwa kwenye video hizo za BBC pia wamejitokeza na ushuhuda zinazolingana kwa karibu na picha hizo. Baadhi walieleza milipuko iliyosikika karibu na vituo vya kupigia kura, huku wengine wakiwakumbuka wanajeshi na magari ya kivita yaliyokuwa yakishika doria katika mitaa ambapo raia walitoweka baadaye. Akaunti hizi zinaakisi ripoti za awali tulizoziangazia kuhusu ukandamizaji mkubwa uliotokea baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, ilisema BBC.
na kuchangia kile ambacho mashirika ya haki za binadamu yalieleza kuwa mojawapo ya matukio mabaya zaidi ya baada ya uchaguzi katika historia ya kisasa ya Tanzania. Matokeo ya BBC sasa yamefufua mjadala kuhusu maandamano ya uchaguzi na vifo vilivyotokea katika miji mingi nchini Tanzania. Wananchi wengi waliingia barabarani mwishoni mwa Oktoba wakipinga kile walichoamini kuwa mchakato wa uchaguzi uliorubuniwa. Kama tulivyoripoti katika sehemu za awali, BBC ilisema maandamano haya yalikabiliwa na nguvu kali na kusababisha makumi na baadaye mamia ya majeruhi. Video mpya za BBC zilizothibitishwa sasa zinatajwa kuwa thibitisho lisilopingika kwamba ukandamizaji huo ulikuwa mkali zaidi kuliko ilivyokubaliwa hapo awali. Katika mikoa minne tofauti, mashahidi waliripoti kwamba waandamanaji walipigwa risasi hadharani, waliwekwa kizuizini wengine na kufuatiwa na watu wenye silaha. Familia za watu waliopotea wameendelea kupekua hospitali, vituo vya polisi na vyumba vya kuhifadhia maiti, yani mochwari, wakitumai kupata wapendwa wao waliotoweka wakati wa maandamano hayo. Hadithi hizi zinazorudiwa katika kipindi kinachoendelea hiki cha wakati wa masikitiko na huzuni zinaangazia uchungu ambao kaya nyingi bado zinapitia. Udhibitisho wa BBC sasa unazipa familia hizo msingi imara wa kudai haki. Katika mtandao huo wa kijamii wa BBC, watumiaji wanataka uchunguzi huru wa kimataifa kuhusu mauaji hayo ufanyike. Wengi wanahoji kwa udhibitisho huo unafichua kiwango cha utovu wa nidhamu ambacho ni kikubwa mno kushughulikiwa na mifumo ya ndani pekee. Wengine wanaogopa kwamba bila shinikizo kutoka nje, ukweli hauwezi kamwe kusababisha uwajibikaji. Baadhi ya wachangiaji walieleza matumaini kwamba ufichuzi huo unaweza kuwalazimisha viongozi wa Tanzania hatimaye kushughulikia ghasia badala ya kuipitisha kama habari potofu. Maswali sasa yanaibuka kuhusu iwapo serikali itatoa majibu rasmi. Kufikia sasa, viongozi wamekaa kimya kuhusiana na matokeo ya BBC, ingawa hapo awali walihimiza umma kupuuza picha ambazo hazijathibitishwa. Waangalizi wanasema ukimya huo unaweza kuakisi uzito wa hali hiyo, kwani kukubali uhalisi wa video hizo za mauaji unaweza kufungua mlango wa kuchunguzwa zaidi kutoka kwa mashirika kutetea haki za binadamu. Mashirika kiraia ikiwa ni pamoja na wanasheria, wanaharakati na viongozi wa kidini wanatarajiwa kutoa taarifa katika siku zijazo. Mengi ya makundi haya kwa muda mrefu yamedai uwazi katika uchunguzi wa vifo vinavyohusiana na uchaguzi. Baadhi ya awali walikuwa wameomba kuachiliwa kwa waandamanaji waliozuiliwa, wakisema kuwa jimbo hilo lilitumia vibaya mamlaka ya dharura wakati wa upigaji kura kwa muda wa baada ya kupiga kura. Uthibitishaji huu wa BBC sasa wanahoji unaimarisha kesi kwa uchunguzi kamili. Wakati huo huo, balozi za kidiplomasia kufuatia maendeleo nchini Tanzania zinafuatilia kwa karibu mwitikio wa umma. Waangalizi wa kimataifa wamesisitiza mara kwa mara haja ya uwajibikaji wa serikali, hasa katika kesi zinazohusu mauaji ya raia. Ripoti za mwezi uliopita zilibainisha kuwa zaidi ya watu 150 wakiwemo watoto ama vijana wadogo walitiwa mbaroni wakati wa maandamano hayo ya Tanzania, huku wengine wakikabiliwa na mashtaka makubwa makali kama ya uhaini. Matokeo haya ya BBC leo yanaweza kuchochea wito zaidi wa kuachiliwa huru kwao mara moja. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji niliyokuandalia katika ripoti ama taarifa hizi kwenye video hii, na kwamba kwa moyo mkunjufu bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza alama hiyo ya kengele chini ya video hii upande wa kulia. Vile nijuze maoni yako kuhusiana na ripoti hizi za BBC zikiweza kudhibitisha mauaji yaliyotokea siku ya maandamano Tanzania. Vile bonyeza box hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika taarifa ama habari zetu zaidi kuhusiana na masuala kama haya.